Tumeingia tena mtaani tuweze kuwauliza, je, unajua mji mkuu wa Kenya? Jumuika nasi pamoja uweze kufurahi ama kucheka, uweze kusoma na ujue mengi kupitia maoni ya wananchi ambao tutaungana nao sasa hivi. Naitwa Yunis Mgambi. Mimi jina langu naitwa Mwashigadi Boru. Mwashigadi? Boru. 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 Yeah. Unaitwa nani? Naitwa Hillary. Hillary nani? Kutoka Voi wa Chenje. Unaitwa nani? Justin Mwamidi Kenya. Justin? Mwamidi Kenya. Mwamidi Kenya. Twende pamoja. Umekula ugali sana. Eh? Na hivi nafukuzia saa 66. Mwaka huo. Mimi jina langu naitwa Mwashigadi Boru. Mwashigadi? Boru. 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 Yeah. Mwashigadi Boru umetoka wapi? Mimi natoka sehemu za Birikani. Birikani hapa Voi. Yeah, hapa Voi. Na Nairobi huwa iko nchi gani? Nairobi iko nchi ya... Hiyo ni nchi ya pwani, ino ya coast. Na unajua pwani sio coast. Coast ndio Nairobi. Na iko sehemu za Nyanza. Huko ndo Nairobi iko. Na pwani na kwenyewe ni sehemu za ambapo ni za wananchi wa Kenya, ambapo wananchi wa Mombasa, yani inaitwa ni, unajua kuna Kiswahili mingi sana hapo katika hiyo lugha. Iko Kiswahili mingi sana. Sasa manake pwani ni nchi ya sema ni Wagunya, sema sehemu za Lamu kule Mombasa, Kilifi kote kule, hiyo ni sehemu za pwani. Yes. Kwa hivyo Mombasa ni pwani. Uniambie unaitwa nani? Justin Mwamidi Kenya. Justin? Mwamidi Kenya. Mwamidi Kenya. Mm. Kenya. Kenya. Nairobi huwa iko nchi gani? Nairobi. Nairobi. Wei. Hapo umenikamata hapo. Nairobi. Nairobi huwa nchi gani? Nairobi huwa ni Raza Embu. Priscilla Mshai. Priscilla Mshai. Hey. Kwenu ni wapi? Kituma. Kituma ni wapi? Bura Station. Kwa huko ndani, mali pana bondo wa kokoto na mawe. Hizi zinaitwa concrete, zenye zinatengeneza the concrete. Okay. Hiyo akunimina. Na huwa unafanya kazi gani? Insurance. Unauza insurance. Mm. La mwisho ni kuulize. Nairobi. Nairobi. Ni mji mkuu wa nchi gani? Kenya. Mji wa pili kwa ukubwa ni gani? Mji wa pili? Can we say Kisumu? Ama tunasema aje? Najua kani Kisumu. The second largest city in Kenya. Jacqueline nani? Mweni. Nairobi huwa iko nchi gani? Hapo usiniulize. Iko Kenya. Alafu la mwisho ni kuulize. La mwisho ni kuulize la mwisho. Mji mkuu wa Kenya ni upi? Nairobi. Metropolitan area headed by General Badi. Hakuna mwingine. Naitwa Yunis Mgambi. Yunis Mgambi. Mm. Na unapoulizwa Nairobi huwa iko nchi gani? Hapo siwezi kuchangia. Naitwa nani? Naitwa Hillary. Hillary nani? Kutoka Voi wa Chenje. Hebu niambie Nairobi huwa iko nchi gani? Nairobi iko Kenya. Kenya ni nchi yetu ambayo iko nzuri na hakuna matatizo. Wa bro. Chemshabongo hiyo, sio? Haina noma. Chemshabongo, Safi bro.